Wazee wenzangu. Naam. Nimewaita hapa. Na sababu ya kuwaita hapa ni kwa sababu ya kwamba ninalo la kuambia. Naam. Na mimi nishawaambia mara nyingi sana, si mara moja, si mara mbili, si mara tatu, kwamba nyinyi ni watu muhimu sana katika kijiji hiki. Na lolote lile linalozungumzwa lazima muombe kwa wapi? Lakini sitaki kuendelea sana. Nimalize utamu. Mwenye maneno leo ni huyu dadangu. Huyu ndiye mwenye agenda. Kwa hivyo tafadhali dada, uwanja ni wako. Atupashe. Atuambie. Atuambie. Asante kakangu, nashukuru. Wazee wangu nawamkia. Shikamoo, mjambo. Nashukuru kwa fursa hii kubali kwenu kufika hapa. Asante. Nayo kweli ni kwamba mtu mwenye jicho la tatu, lile jicho linakuwa kama darubini. Yaani ninapiga na kuona mbali. Hii dhahabu ambayo tuko nayo tumeilalia, na ni kitu cha manufaa kitatusaidia sisi. Kila mtu atafaidika kutokana nacho. Sijui muonaje. Yaani kwa kifupi nazungumzia kuhusu lile shamba kule Mwakirunge. Baba, lile shamba ni dhahabu, ni mgodi ule. Mbona tusiuchimbe? Na baada ya kuuchimba kila mtu atafaidika. Mbona huzungumzi maneno yakaeleweka? Unakatakata maneno. Wengine sisi ni wazee ambao hatuwezi kuelewa mambo ya kidigital. Zungumza kitu kieleweke. Sikupati kabisa mimi. Yakobo, usijifanye kama huelewi. Beti anasema kuna shamba Mwakirunge ambalo nataka kuuzwa. Ni kitu gani huelewi hapo ndani? Shamba? Shamba? Hebu elezee ni shamba gani? Nikwambia ni Mwakirunge. Sasa atatoa ufafanuzi mwenyewe. Hayo mambo ya mashamba mimi nilisema msilihusishe. Mambo ya mashamba ni hatari kwa sababu unaona hata mzee mwingine Charo alikatwa kishingo yule kwa sababu ya mashamba. Mimi simo katika haya maneno yenu. Msinihusishe kabisa mambo ya mashamba mashamba hapa. Wasikia wewe. Sipendi mimi. Yakobo. Yakobo, fanya hivi eh. Tafadhali nakuomba. Usituuzie uoga. Kama unaona kwamba hii shughuli ni ngumu kwako, toka. Na ukitoka, usije kaja kupiga bautani tena, ukaja kuuliza vilikuwaje, viliendaje. La hasha. Ah, mimi simo bwana. Mimi simo kabisa. Hai. Wewe kama umo, baki na hao wenzako, lakini mimi usinihusishe kabisa. Wasikia? Na mimi naondoka bwana. Oh. Yakob, usijidai hata unazo. Huna kitu wewe. Hata jana yeye ulala njaa. Watu wako wanapata taabu. Hebu chukua takataka zako uende zako huko. Usilete shida hapa na kuvuruga kikao. Ah, ndugu. Yasiwe hapo. Anajidai anajua na hajui kitu. Tuzungumzeni haya maneno kwa utaratibu. Wazee wangu. Kuna ni mvurugaji huyu. Kubwa. Kuna mpango mwingine. Mzungu, nakuomba utulie, nakuomba utulie. Tulia tu, tulia, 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 tulia. Basi, kaka itabidi. Tubalishe mpango. Tuifanye sisi kwa sisi. Dada, mimi nilikuwa nafikiria hivi. Jambo hili linahitaji uelewano kutoka mwanzo. Na kama kutakuwa hakuna uelewano kutoka mwanzo, lishaingia nuksi. Na haina budi kuachana nalo na kutafuta njia ya pili. Na njia ya pili, kivyangu mimi, kama hawa majirani ambao kwamba tunahitaji watushike mkono, wataleta maneno mengi, tuwaweke kando, mimi na wewe tuje na mpango mwingine mbadala. Ili muradi tufanikishe hii shughuli yetu.
Toka, unajua mbele mbele, toka huko nje. Uoni watu au nini? Si utoke mzee. Yani mmezikula, mkanwa, mkazifuta, zikawatuma, mjapa kwangu, mje kunipigia kelele. Nduru nyingi, za nini? Haja yenu ni mimi, ama ni umlangu? Kuna shida gani? Hivi mzee, mzee tunakuheshimu sana mzee. Mambo ya kusimiana hayo yashatoka. Maana mkekuwa na heshima, hamkinipisha mlango vile mpapisha. Mwatakaje? Sasa mzee, kwa heshima na taadhima, hatukuja hapa kwa ubaya. Hatuelewa? Mhm. Hatukuja hapa kwa ubaya. Mhm. Ila ile mipango niko nayo, hiyo ndio hatufurahii nayo. Nini? Sikiliza mzee. Sisi sio watu wadogo tena. Usione wakati wote umetunyanyasa, hata hii nyumba yenyewe, kwani sisi tukujui? Hey, mzee. Ulinyanyasa kwa uza shamba la Kwale. Sasa hivi tumesikia fununu ya kwamba hili lapo napo wakiruge uliuze. Tafadhali sana mzee. Hata baba zetu wenyewe haongeza kufanya kitu kama hicho. Na mimi nakwambia sasa, mimi nakwambia kama Edi. Ole wako ni mtu yote mgeni amekuja kanyaga katika ile shamba. Ndio utajua sisi ni kina nani. Ah, kijana mdogo, cheza pole pole. Uwanja ni mdogo. Shughuli ipo. Na itafanyika, na itaendelea. Ukao kujua hivyo. Pengine mimi niwe nimekufa. Sawa. Hata ukifanza wewe. Hivi unatuona tuko kimya dhani sina wapumbavu sana. Tumekuheshimu muda mrefu kama mzee wetu, lakini hata hilo jina la baba mkubwa sasa hivi tumelifuta. Acha kufuta. Unafanya mambo mengi, mnafanya mambo mengi kwa ajili ya kutunyanyasa sisi. Usione eti sisi hatusikii, usione sisi eti hatuelewi unachokifanya. Lakini hapo ulipokanyaga shamba la Mkirunge, snow goes on. Hapo hatutakuruhusu kabisa mzee. Na nyinyi ndo mnafanya vijana wa leo tunaambiwa tunawaua kwa sababu nywele zenu nyeupe hazina lolote uchawi mmejaza. Mnasema oh vijana wanaua wanaua. Ni sababu mbavu kama huu. Utataja kwa majina mengi na kila aina ya maneno. Nyinyi ndo mnataka tulaumiwe. Basi kama unataka sisi tuende jela sio? Labda mtuwe sote kabisa, mtuwe sote ndo uze vilivyobaki. Lakini haya mengine tutarithi nini? Vizazi vyetu tutarithi nini? Babu aliwaachia na wewe kazi yako ni kuuza. Sukuma nenda. Tuwaue. Hao vijana wanaowazea wanasema ni wachawi. Ni kwa sababu ya mbavu kama huu. Kwani hapa shamba? Ni ya babangu ama ni ya babako? Taratibu eh? Alafu mzee. Wewe nawe una yapi? Alafu mzee. Mimi naona nywele nyeupe kichwani. Ni zangu, si zako. Mimi naona mzee wa busara kumbe hata ni dede. Ah, si wa busara, ni wa maragwe. Unamsikia anavyoongea? Huyu jamaa tungusa. Unaona? Siku zake zimefika, simgusa kaanguka. Kwa sababu sisi ndo tumemua. Lakini ukio vipi kichekacheka basi? Tulia. Zimeisha. Tungusa twende ndani bure, shaka. Zangu zimefika siku na zenu zaenda. Sawa. Chako kwa motoni mzee mimi nakwambia. Acha motoni, weka motoni mimi nakwambia. Weka kwenye jivu. Acha motoni. Twendeni. Habari umeipata mzee? Ah, ndio. Habari umeipata. Ah. Badilika. Badilike. Na kuweza mimi naomba. Hiyo shamba sahau. Sahau kitu gani? Ah, hiyo shamba. Badilike kitu gani? Ama mzee. Mzee nini? Kwani? Ah. Kwani shamba ni leo na baba? Twendeni mbele mbele huko naleta mnyama. Zuena, mambo. Poa, vipi? Safi, jambo. Sasa hata kunikumbatia jamani. Kukumbatia sio kwenye umeniitia.
Okay, sawa. Mimi nilikuwa nimekuita. Ndo nimekuja. Kwani nakulazimisha hata kuongea jamani? Wewe usinipeleke hivi hivi. Umenitia nini? Wewe umesema unataka kuniona huku. Nimekuja, umeniona. Sema kenye umenitia. Sijui mimi. Ah. Sikuwe straightforward. Wewe ni mwanaume bwana. Aha. Natumai zile pesa umeniletea. Unaona sasa? Shida yako ni hiyo. Kila nikitaja mambo ya pesa wewe ni wrong number. Mteja hapatikani. Lakini Zuena, kwa nini unataka kunielewa? Hivi mtu anaweza akakosa katika hii dunia? Niko na familia, kuna matatizo. Kile kidogo napata angalau mamangu kule aridhike, ndugu zangu, baba zangu. Oh, lakini sasa nikikosa baba zako aridhike, lakini mimi huwezi nitimizia, si ndio? Unamaanisha hivyo, si ndio? Siko ati siwezi kukutimizia. Naomba univumilie. Kwa nini huwezi ukanivumilia jamani? Nikuvumilie. Mpaka saa ngapi? Nikuvumilie mpaka lini? Natafuta tafuta bado, mimi sijachoka. Sibi kwani mimi ndio kukataa kweli unachokitaka kwangu? Lakini sijapata, akijafanikiwa nivumilie, nipe muda na mimi. Umaskini hautadumu, nitabadilika na mimi siku nyingine nitapata pesa. Nini? Unajua zile kazi nafanya kule nachimba migodi, kule nakata miti nikiuza. Nivumilie, ipo siku ile deal litaingiliana. Sasa mimi nitakuvumilia kila kukicha. Kila siku nivumilie. Ha? Kwa hiyo ndo kama sina pesa, siwezi kufanikiwa kimapenzi ama nini? Ama mimi moyo wangu ndo napenda sana kukuliko? Nielewe basi, hata kama kidogo tu kidogo. Unipe muda na mimi jamani. Ama moyo wangu wadhani ni chuma ama ni mawe? Pia mimi napenda kama wengine wanavyopenda. Basi niruhusu, nipe muda. Si kila wakati tukionana wewe ni mkali. Ah, hizo ngoja za kubwana za chosha. Unajua ni vile unakataa kunielewa. Lakini ungekuwa unafahamu ile hali yetu kule nyumbani. Hata wewe mwenyewe si unajua. Si hata mara zingine umpitia pale ukaona hizo hali. Hali yenu bwana ni yenu. Hiyo hali yenu ni yenu. Hivi unaweza tunazungumzia mimi na wewe hapa. Hatuzungumzii familia yako kwa sababu hata pia mimi nina familia. Au wewe peke yako ndo una familia? Lakini wewe pia kule nimetegemea. Wewe peke yako ndo una mpenzi. Pia mimi kule nimetegemewa na wewe pia. Kile kidogo ndo nagawanya lakini nakaa huridhiki Zuena. Kwa nini? Mimi naona hauko tayari kuwa na mimi. Sasa singekuwa tayari. Zuena. Nielewe basi. Ah, niache wewe na wewe. Wewe nitaenda basi. Subita muda, nipe muda. Zuena. Wadogo zangu, Edi na Sam, nimewaita hapa ambapo si kawaida. Hiki kikao cha leo nataka tuongee kuhusu mambo na ile shamba. Nakumbuka kuomba tuna vita na wale wazee. Si ndio? Ndio. Sasa hapa tunataka tutengeze bonge la war strategies kuhusiana na vile tutakabiliana na wazee. Maana sasa tumewapa heshima lakini wanatuona sisi bado. Sijui wanatuchukuliaje. Kama mnavyojua shamba la kwanza lilienda vile vile tayari. Hili la pili nalo washalipigia mahesabu washamaliza. Sasa nini mnaonaje kuhusu hilo swala? Kwangu mimi hilo swala naona sio baya. Ni wazo zuri kabisa. Sawa. Na kama basi tutakuwa tumeshaamua kulipanga hili swala, basi tulifanyie haraka iwezekanavyo. Kwa sababu siongei vibaya, lakini kadri siku ambavyo tumetulia na tukinyamaza sana na vile nawatambua wale jamaa, mimi niko sure kila kitu kinaenda. Sawa. Kwa hivyo kama ni vitu tufanye, tufanye kwa haraka ili vitu sawa kwa wakati. Eh, kwa wakati. Eh. Hapo na wazo zuri. Kwa sababu kusema kweli mimi ule mzee namchukia wanani. Namchukia ile wangu mwisho. Da. Mimi naona unajua sababu wale ile kutubeba vile wanatubeba ni kwamba mchezo wa kwanza walicheza wakafanikisha. Sasa wanaona kila kitu wao watafanikisha tu. Ndio sasa sisi tunataka tuachenjie. Hii iwe na tofauti. Yaani lazima tu ile mali ibaki kwetu. Unajua siku zote wewe unapokuja ukiona kwamba mtu anakutapeli na mtu unamjua unamwekea nini? Hapa sioni haja yote mimi kuweka mtu.
liwe liwalo, litokee litokalo. Sisi hatuogopi bana, sisi ni Gen Z, chochote kinafanyika juu yetu. Eh, sasa mimi niko radhi kwa chochote kile tukifanye, lakini kutapeliwa brother. Hana, hapana. Oi. Oi, mjomba. Ni babu. Vipi, uko sawa? Niko fresh. Basi kama uko sawa changia basi. Wewe uko sawa, uchangie lolote. Una mawazo, unafikiria nini? Ni wazo zuri mnalosema, lakini kwa upande wangu mimi naona hili jambo tuende nalo kisheria ili tupate haki yetu, na kwenda kisheria ni kumhusisha wakili. Tutatoboa tu rahisi, na ikibidi hata mali zote tutazifaidi sisi. Wazo lako la kusema kwamba tutafute wakili sio baya. Sawa, wakili atapatikana. Ile iko wapi ndugu yangu? Pesa sasa hivi ya kwenda kumfesi yule jamaa tayari ile ni dogo. Ama tuliuze basi ile dude, sisi tuliuze tutafute hizo pesa. Hatuwezi uza pikipiki sababu ya pesa za wakili. Fanya hivi. Tukiwa na nia tutatoboa. Ama ulikuwa wazazi? Mimi bana, mimi wazo nalo. Wale watu waweza wakatushinda bana. Vitu ni hivi viwili. Wale jamaa idha tu wakate miguu kabisa, wao hawajui la kufanya. Ama atakupoteza, kwani anasumbua nini? Utapotezana na wao na mishe tunaenda nao sio wenyewe ya. Kuna kufungwa. Ah. Leo hilo. Sasa hapo tunafanya reza. Ni chake hichi. Ndiye. Habana saizi bwana. Ah, mzuri sana. Eh? Sawa. Mzuri sana. Hawatu kijana. Mimi nashukuru. Bye. Vipi bwana? Ah, matano wewe mnafiki. Ah, waacha hizo bwana. Wewe mbagana jua likudhi kabisa pale juzi. Maana ke pressure iko imepanda. Na ukiangalia hali ilivyokuwa ile. Eh? Kitu kimekuja rahisi. Wewe unakataa, unapuuza. Ulikuwa unataka nifanye nini mimi? Lakini hata hivyo yote hayo nisamehe. Nakwambia hivi. Wengi walisemaje? Kula ni kwako, basi kula ni kama vile. Wewe unakataa. Vitu vimekuja. Ila hata si shauri yako, mambo na nini. Ukifanya kitu, usiangalie kuna huku. Angalia kitu umelenga upate. Wewe hukufanya hivyo, unasema tu msichana katika mapanga. Wewe unafanya hivi, ni mambo kama si dhulma ile. Kwani unauza cha mtu? Ni wao wanauza, si watu tusiche kama wazee pale. Basi tunapata kitu pale ndani. Leo unakataa. Shida ni kunazo, lakini mwenzangu umenizidi. Wewe Yakobo una shida kibao pale kwa nyumbani. Huzifikiri zile shida, unaangalia tu uaminifu, hutaki kudhulumu. Sasa ni hivi Yakobo. Kitu ya maana nakwambia. Ndio? Nikukubali maneno ya wale. Ile shamba ni yao. Sisi ni wazee pale. Tukasikize. Na tukisikiza hatutakosa kajama pale. Ila mradi tu ukubali swala. Bariki ni wakati wetu. Bariki Mungu atubariki tayari. Na ile riziki. Mama alisemaje pale? Anasema jicho la tatu ndio linalo mbele. Tuwe na ile macho matatu na sisi tupate ili tuone mbele, tupate tusaidike. Kwa hiyo nakwambia hivi. Mimi hata sitaki mambo mengi. Wewe Yakobo, Yakobo nakuita. Hebu kubali yale maneno ya ule mama. Na tuebuke. Nasikia. Hakuna haja kugombana na kuenda hivi na hivi. Riziki imekuja, tuipokee. Na niwe na mimi na wewe. Umeelewa? Sasa kitu tafanye tutapata. Nakwambia kubali yale maneno ya wale, tupate chakula sisi. Ishide tuondokee ndogondogo hizo aibu ndogondogo. Nafurisha banga pili, shamba karibu ekari 70 na milioni ngapi ndani? Hawezi kuzina wao pekee, usini kama shahidi. Unaelewa sisi? Kwa hivyo wametuchukua sisi kama wazee wa busara mtaani. Na mmoja ni wewe Yakob na mimi matano. Haya, kuna ubaya gani hapo? Acha nikwambie. Eh? Angalia. Na kwa tu wakati, sita kunjibu leo, lakini kesho, jioni, njoo kwa zawadi pale, kula ni kwako, mbrani tukubaliane, pale ubi. Nichagoni lako, mnazi, bia, lakini chupa tatu, bili juu yangu, malipo mimi ndo talipa.
ila tu tuzungumze ni swali. Bia. Bia. Mchango wako ni kutaka mnazi, kutaka bia. Bia. Mimi sina kwambia bwana, napatiwa muda. Ulikariri hilo swala. Na tu tuzungumze vizuri pale kwa zawadi. Mimi naenda nakupatia wakati na wewe pia ujadili hilo swala ulifikiria kwa kina. Sawa bwana. Sawa. Sawa bwana matano. Lakini bia. Bia. Umefanya vizuri kunitembelea. Na hapa kwangu atengawa hali si hali, lakini utakosa cha kurudia nyumbani. Naam. Hapa kuna miti hapa. Unaona vile baba imenyauka? Ni kwa vile aelea haweku maji. Wako kwa maji ni mama naye hayuko. Ndio. Lakini hapa kuna miti, hapa kuna mpera, kuna mitomoko. Unasikia bwana, kuna mikanju, kuna miembe. Wote angalia. Ah, antena huyo. Masimu, masimu, haya mimi amenisinya. Chukua simu. Chukua simu. Halo? Na unataka umisikize. Ha? Nataka umisikize vizuri sana. Aha. Wewe ndio mwenye unajifanya usikivu, wewe ndio unajifanya roho wewe, ndio? Ah. Na kwambia nitakukamua, achana na hayo mambo ya shamba kabisa, achana na hayo. Ah. Masikia. Hayo yote ni mambo ya shamba. Ah! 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 Ah!